DMCS were in Murika juices. Out of 20 MCS plus those who are nominated, I don't know the number, but I know there are 20 wards plus nominated three, there are 15. I guess the ones who came out strongly to say that the account is not on the right direction, led by the township MCA, Nyabaro, and those ones who were numbering 16. They passed everywhere. They were going to be a ward in Nyamira, Yendi, Missouri. What happened? People were taken to Tanzania. Wakaenda wakapewa pesa, wakarudi, wakuja wakasema, Nyaribo is doing very well. Thereafter, you could see CID headquarters has taken over all of the what people were complaining initially. I think those people had around 8 complaints. But now, this year, is probing 16 complaints. So you can see everything in Nyamira is not on the right track. Sasa, Nyamira naona ndiye naongoza kwa maneno ya ofisari. Exactly 100%, not even 99. Ukiangalia what the anti-corruption wasema ni 100%. Wakati wamesema corruption ni 100%, wakujo wakakaa, jena nikaona juzi control of budget. Amesema pia Nyamira kwa maendeleo chini kabisa, you know, is the worst. Kama ningekuwa gavana wa Nyamira, I think it would be true. Because you are elected to go and assist people, ufanye maendeleo. Sasa hiyo ofisati yake, sijui whether is aware ya kwamba Nyamira ukitaka services you pay. Tuanzie mimi Zimaveri. Ile unajua wakati nilisema hakuna madawa hospitali, governor aliweka MCS, and it is very unfortunate that the mwanza kusema arama ameleta kwa sababu nataka kusimama governor, kwa sababu sijui ako na vitu yake ajui hapa kwetu Nyamira. Lakini ukiangalia sasa hii watu ya corruption, sijui kama ile mdozi anataka kwenda kusimama kura Nyamira, ndio dia areti ye 100% corrupt. He respected leaders because Nyaribo is duly elected governor. Na kusema ukweli, yeye alishinda kura, si ati akushinda. Lakini at the same time, let him go and see. Inaweza kuwa si Nyaribo pase, anaweza kuwa na fanya hiyo corruption. He might not be the one, but you know the buck stops with him. So the type of people who are in this government, hao ndio anaweza kuwa anamwalipia sifa, because kama gavana tuseme yeye peke yake anaweza kuchukua pesa, iwezi kuwa 100% corruption. But that corruption is now in every department within the county government of Nyamira. The governor should see what to do. Because as we are talking today, kila mtu anatuuliza, wewe unatoka Nyamira, iko shida gani? Tuliona 100% kwa corruption, tukaona 0% development. You know, it's not ugly well with those people like myself who come from Nyamira. Na wakisi wanajulikana ni watu wanafanya kazi mzuri. So I think Nyarima enda angalie ile CCs ameweka, angalie mazio, angalie madirector. Iko kwa sababu watu ukiangalia maendeleo kweli ni 0%. I come from Mongoli settlement scheme. That is my grand award. When I look at what is happening in within that area, from the time I left, there is the way it is. I want you people who have come from whatever place, mtembee hapa Nakuru County, muone kasi ya county government zile tumefanya hata national government. You can see there is something going on. If you go to medical hapa, EPGH, you can see there are many things going on. And you know, this is what I was telling the county government of Nyamira, starting with the governor. Wacha governor aende Nairobi aende atafute what we call grants. Iko pesa ya serikali inakuja Nairobi na grant kama county, inapeana kwa counties kama grants. That's why you can see Simba Arati, he has benefited from what the other governor who alikuwa amewajira ile grants alikuwa amepata. That's why unaweza naenda kisi uone iko wasungu kwa watu wanatoka kila mahali. Lakini Nyamira hatuwezi kupata hata muhindi atembea hapo siku moja. Tuenda tuona at least, ndio tuone ya kwamba Nyamira is trying to do something. I think ile shida tulipata ya Nyamira, maybe from the previous government. I think this gentleman inherited
the government maybe which have not done much in Ayaganzi, Abagaza Kufanya, the village in Guanabana. That's why we cannot be able to see any tangible development either from Zazema na Iko Nyamira. Tuanzie maneno ya Eric. You know, the governor should devolve him maneno ya Eric, ya Toa Nyamira, apeleke mpaka to every sub-county. Unaenda unakuta iko hospitali imewekwa sub-county fulani, lakini hakuna madawa. Eh? Hakuna madaktari. You know, it's not the right way to do things. Tell me today, Nyamira gets around, I think it was around 6 billion. Let's take out the wage bill. Eh? Let's even remain with the, let's even the wage bill and other things take 4 billion. Remaining with 2 billion. 2 billion divided by 4 constituencies. You can dig potholes. You can equip all dispensaries. But where is this money going? From the time we started revolution up to now, this is going to the 12th year. Assuming they started from down, they are getting maybe 3 billion, 4 billion, multiplied by the number of years, either devolution, then it now start looking at the what development has been done. The speaker of Nyamira County, a former MGA, is the speaker now. You know, when you are the speaker, you are supposed to be non-partisan. Na daigano ukienda mahali where you are just like a referee, when the ref. So when you are a referee, you cannot side with the one team. You know, mimi I'm looking at the what's happening in Nyamira. Now, Okero understand who wants to be a senator. Is within his rights and that's okay. But at the moment, he's not non-partisan. He was among those people who are going to tembea kila mahali. Unajua hii Kenya ni kidogo sana. Walikuwa wanatembea kila mahali, they bribed the MCS. Badala kitu wangeenda mpaka Nairobi vile hii ya Monde ilienda, wakaifika pale, wakaenda, wakasema hii mtu hakuna kitu ameenda. Now, we must hold responsible those MCS who didn't vote for the impeachment of Honorable Nyaribu. Wabu ya Nyamira wa wangalie sana, those are the only wabu ya leadership. But this one, 16, no affair. Okongo Mwege ni Ugrade is doing very well. Mimi nataka kumpongeza because I've been following in social media. Niliona alienda akapiga raundi, akaenda mpaka huku Maguawa. Akazemu hospitali, hakuna kitu, akaenda mpaka wabi. And actually, if we started that early on, these things we have not reached at this stage. Therefore, I think at the moment, the senator is doing well, and we will support him. Tunataka hiyo ndiyo kazi ya senator. If only the MCS could have agreed to work with the senator to oversight the county government of Nyamira, I think if he can work out for the senator. He's doing very well. Okay. We must really congratulate him. And I think all of this came because mimi ni nilianza kusema. Na watu wakati peraka kama na peraka peraka wakaanza kusema kuziona.